chama? Se mal amor, onde que é? Onde que é a minha, Cecília? Uma canga. Uma cama de atu. Ah, uma nyuku, a puna nani, na canisa é minha. Nimo, o eu sou babu, é que nyuku. Kila nyuku, é tu na utia, aí utia aí. Nimarazi, tu mama, ela toquea. Qual é isso? Najitibia tu maisha yanaendelea. Sasa unajitibia peke yako? Ugonjwa una share, una like, una comment. Je, unapo share mwezio na yeye unampa dozi? Kuna watu wanaitwa uzazi 2019. Wanatibu. UTI. Mirija ya uzazi kuziba. Magonjwa yote kina mama. Na kuna ugonjwa fulani wenyewe unaita ambulance sijui. Sisi kwa chukula mtoto tunaita ambulance. Una hatari huo. Ugonjwa wa kina mama sasa ndo nawapelekeni. Kwa uzazi 2019 wewe ndio suluhisho. Makunjo yote kina mama anamaliza yeye. Haya, mwangalie kwanza. Anajaza nyuma tu mbele ajazi.